Tumepitisha sheria ine ya kuweka msingi sawa sawa ya kisheria kwa mpango ya kuhakikisha kwamba mtu Mkenya asiuze tena ngombe yake ama mali yake kulipa gharama ya hospitali. Sasa mambo ya gharama ya hospitali, ata cancer, ata diabetes, ata hypertension, sasa tutakuwa tunalipa kama serikali ya Kenya. Na ndio sababu hiyo, hiyo program yetu mpya ya universal health coverage, tumeweka mpango kamili, na hata ile niliwaeleza, wale munalipa 500 kwa NHIF. Sasa kama mapato yako iko chini, tutakusaidia tupunguze ikuje 300. Na ule mtu ambaye huna, ule mtu ambaye kabisa hawezi, sisi tutamulipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila Mkenya awe na bima ya afya, aende hospitali, atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote.